Rasul sallallahu alaihi wasallam anamuhadithia kijana ambaye huyu kijana alipelekwa, kuna mfalme ambaye alimpeleka huyu kijana kusoma uchawi, kusomeshwa magic ambayo ni black magic. Na huyu kijana alikuwa anakwenda kwa yule mchawi na kufundishwa uchawi. Sasa wakati moja kulikuwa na mwanachuoni, wakati hizo wanasema ni monk, lakini sio monk wa kisasa ambao wanaabudu masanamu. Wakati huo kulikuwa na mwanachuoni ambaye alikuwa ana elimu ya dini, lakini huyu mwanachuoni alikuwa amejificha. Na kujificha yake huyu mwanachuoni, yule mfalme alikuwa akijiita Mungu. Na sasa yule mfalme alikuwa mfalme muovu, na ikatokea mpaka wenye elimu wakaamua kujificha, wenye elimu ya Mwenyezi Mungu. Sasa huyu kijana wakati mmoja yule mwanachuoni akaweza kumpata yule kijana na akamwambia, ukitoka kusoma kwa yule mchawi kuja na mimi nikupatie elimu kidogo. Na huyu kijana alikuwa anasoma elimu ya dini, na bado at the same time huyu kijana alikuwa akisoma ile elimu ya sihri, elimu ya uchawi. Sasa huyu kijana wakati mmoja akamfuata yule mwalimu wake wa dini, akamwambia kwamba mimi nikichelewa yule mchawi huwa ananiadhibu kwa sababu nimechelewa. Yule mwanachuoni akamwambia kwamba kwa sasa utakuwa unasema, ukifika kwa yule mchawi utakuwa unasema kwamba umechelewa kwa sababu ya mambo ya kifamilia, kule nyumbani walikupatia kazi ndio maana umechelewa. Na ukifika nyumbani useme kwamba mwalimu alikuwa na masomo ya ziada ndio maana mimi, yani mwalimu ambaye ananifundisha uchawi alikuwa na masomo ya ziada ndio maana mimi nikachelewa. Na kijana huyu akaendelea kusoma, akisoma huku anasoma huku, mpaka wakati kijana yule akaamua kupita njiani. Huyu kijana siku moja katika hali yake ya mapito, kijana akapita njiani akapata watu wametapakaa ambao walikuwa ni watu wengi sana. Na hawa watu walikuwa wanahofia kupita njia fulani kwa sababu katika hiyo njia kulikuwa na mnyama. Na huyu mnyama alikuwa ni mnyama mkubwa, wakati huo wanyama walikuwa wakubwa, na hii ni wakati ya zamani sana, ahlu zaman, wakati ambayo hata mtume wa Mwenyezi Mungu hakuwa amezaliwa. Sasa huyu kijana alikuwa ameshika jiwe. Akasema leo nataka kujua ikiwa masomo ya yule mchawi ama masomo ya huyu sheikh ambaye ananifundisha ni ipi masomo bora, ni ipi somo ambalo litaweza kumwangamiza huyu mnyama. Yule kijana akashika lile jiwe na akaamua kusoma dua, na akaamua kufata ile somo la kwanza ambalo alikuwa analolitumia. Sasa huyu kijana kushika lile jiwe akaomba dua na akasema bismillah na akamrushia yule mnyama. Na katika hali ya kumrushia yule mnyama, yule kijana, lile jiwe likaweza kumuua yule mnyama. Na yule kijana akaanza kupata sifa, kwenye mitaa. Kijana alikuwa anaombea dua vipofu, vijana alikuwa anaombea dua watu ambao wanaumwa, watu wenye ugonjwa ya ngozi, yani wagonjwa kila aina, huyu kijana alikuwa anawaombea dua. Sasa wakati mmoja huyu kijana akaambiwa na mwalimu wake, nimesikia sifa zako na wewe uko na daraja kubwa kuniliko mimi mwalimu wako, unafanya mambo ambayo mimi mwenyewe sijawahi kuyafanya. Huyu kijana aliendelea na dawa zake. Wakati moja waziri wa huyo mfalme alikuwa na matatizo ya macho. Huyu waziri alikuwa hawezi kuona. Na katika maneno ya mitaani kuna jamaa akamwambia kuna kijana ambaye anaweza kukutibu. Yule waziri akakusanya mali, akakusanya pesa, akakusanya vitu zake zote, akaenda kumtafuta yule kijana. Wakati alipofika kwa yule kijana akamwambia, mimi nataka uniponye nirudishe macho yangu, lakini ila kwa sharti moja. Ukimaliza kuniponya mimi nitakupatia mali yangu yote. Yule kijana akamwambia kwamba sio mimi nitakuponya, ila ni Mwenyezi Mungu atakuponya. Na mpaka umwamini huyo Mwenyezi Mungu ndio wewe, ili uweze kurudisha macho yako na ili uweze kupona. Yule kijana, yule waziri wa mfalme akaamini, na hapo kwa hapo yule waziri akaweza kupona. Sasa wakati mmoja waziri katika kazi zake pale kwenye kasre, najua mawaziri, the cabinet, watu tunaita cabinet meetings. Mfalme akamuona kwamba yule waziri anaona, na yule mfalme akamuuliza, wewe umeweza vipi kuona? Akamwambia kuna kijana ambaye alinifanyia dua mimi nikaweza kuona. Mfalme akatuma wanajeshi wamtafuta yule kijana. Wanajeshi wakamkamata yule kijana na wakampeleka kwa mfalme. Ndio mfalme akimuona yule kijana akapata kumbukumbu, huyu ni yule kijana ambaye tulimpeleka kwa yule mchawi ili aweze kusomeshwa uchawi. Lakini yule mfalme akamwambia, vipi wewe ndio tulikupeleka na tunasikia unatibu watu, unafanyia watu dawa wanapona kupitia ile magic. Yule kijana akamwambia, si kupitia ile magic, ila ni Mwenyezi Mungu anawaponyesha. Yule mfalme akamuuliza Mungu gani? Kwa sababu yule mfalme mwenyewe alikuwa akijiita Mungu. Akamwambia Mungu mmoja ambaye sio wewe, ni Mungu ambaye yani akamueleza ni kwamba ni Mungu ambaye
ni Mungu wa kipekee, Mungu wa ulimwengu, Mungu wa kila kitu. Yani yule mfalme akakasirika na akaingiwa na ghadhabu. Akamwangalia yule waziri wake akamuuliza, na wewe unamwamini huyo Mungu? Waziri akamwambia, mimi namwamini yule Mungu, yeye ndiyo Mungu na sikuamini wewe. Akamwadhibu yule waziri hapo kwa hapo mpaka yule waziri akaweza kufa, yani akaweza kuaga dunia. Sasa wakati yule mfalme akatuma wale wanajeshi wamshike huyu kijana wakamtupe baharini. Katika zile harakati ya kumpeleka huyu kijana baharini, huyu kijana akaomba dua, akamwambia Mwenyezi Mungu, unataka unilinde kutokamana na shari za hawa wanajeshi. Kwa kupitia ile dua ya ule kijana, ile meli kaweza kuwazamisha wale wanajeshi na likamwacha huyu kijana ambaye ni mcha Mungu. Huyu kijana ikabidi arudi kwa mfalme na mfalme akashangaa, vipi wewe huwezi kudhurika? Ikabidi ule mfalme akawaamuru wanajeshi wengine wamchukue ule kijana wakamwangusha milimani. Wakampandisha sehemu juu ili wamtupe huyu kijana aweze kuanguka. Lakini ule kijana kwa imani yake na kwa dua zake akamuomba tena Mwenyezi Mungu, ile milima ikaweza kuporomoka na hawa wanajeshi ndio wao wakaweza kudhurika. Kijana akarudi tena kwa mfalme. Huyu mfalme akashangaa, akashindwa atamaliza vipi ule kijana. Akamwambia, ukitaka kunimaliza ni njia moja ambayo nitakuonesha. Wewe unaweza kunimaliza kwa hii njia peke yake. Yani ukitaka kuniua una njia moja na mimi nitakuonesha. Na njia hii ni kwamba unichukue unianike sehemu kama kunisulubu. Na ukinianika ile sehemu uchukue mshale. Na wakati utakapochukua ile mshale unidunge na ule mshale na useme bismillah, yani umuombe Mwenyezi Mungu, useme bismillah kwa jina la Mwenyezi Mungu Mola wa huyu kijana. Na wakati utakapofanya hivyo mimi nitaweza kufa na hapo wewe ndio utaweza kuniua. Na pia ukusanye watu wengi walete pamoja. Wakati utakaponiua ukusanye watu wengi sana, yani ukusanye watu wa nchi yako wakuje kuona, wakuje kushuhudia wewe ukinimaliza. Na yule mfalme hakuchelewa, kesho yake akaweza kufanya hivyo, akakusanya watu wengi, akakusanya umma ili waweze kushuhudia yule kijana akiuawa. Yule mfalme akachukua yule mshale na akaweza kusema bismillah kwa jina la Mwenyezi Mungu Mola wa huyu kijana. Na watu wote wakaweza kusikia na ule mshale ukaweza kumuua yule kijana. Na pale umma mzima ukaamini na umma mzima wakaweza kumwamini Mwenyezi Mungu na hawakumwamini yule mfalme tena. Yani hichi kisa kinaanzia hapo. Na yani hichi kisa kinaishia hapo. Na wakati hawa watu waliweza kuamini, yule mfalme alikasirika na akaweza kuamuru hawa wanajeshi waweze kuchimba mashimo. Na haya mashimo yalikuwa makubwa na yalikuwa ni mashimo ya moto. Na katika ile mashimo ambayo huyu mfalme alichimba ulikuwa unaruka kwa sharti aidha urudi kwa dini ya kumwamini yule mfalme ama ya kumwabudu yule mfalme ama uruke kwa ile shimo. Lakini baadhi ya watu wengi waliruka. Unaambiwa karibu watu nchi nzima waliruka kwenye ile shimo. Na ikafika wakati kulikuwa na mama na mtoto wake. Mama alikuwa anamnyonyesha huyu mtoto mdogo. Huyu mama pia akafika kwenye ile shimo. Akaambiwa, utamwamini huyu mfalme kama Mungu ama unamwamini Mungu wa yule kijana? Huyu mama akashikwa na wasiwasi, ile huruma ya mzazi, akaona bora muamini mfalme. Lakini Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake akamjalia mtoto hawezi kuzungumza. Mtoto akamwambia mamake, hakika mama, sisi tuko kwa haki. Yule mama kwa kuona hivyo, huyu mtoto alimsisitiza mzazi wake, usiogope, sisi tuko katika haki na kesho Mwenyezi Mungu atatulipa. So huyu mtoto na mamake wakaweza, pamoja na mtoto wake wakaruka kwenye ile shimo. Na kisa hichi kina connection na Suratul Buruj kwa sababu Mwenyezi Mungu pia anamwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, wa shahidin wa mashuhud.